Ningesema tu hiyo ya kwa sababu president ameingia kwa ODM. Na kwa sababu our political party haikubaliani na hiyo. Lakini yeye amefanya hiyo kwa njia hiyo. So tungesema ni mzuri sasa ODM iko kwa serikali. Na kwa sababu iko kwa serikali, sisi ambaye anasikia anataka kutufukuza ama hataki sisi tukae pamoja na chama yetu ya Jubilee, basi tupewe viti ya opposition ili tuweze kuchunga mwananchi, kwa sababu Wanjiko kwa nchi yetu ya Kenya bila kukaa na upinzani Wanjiko wataumia sana. Kwa hivyo sisi tuchukue hiyo nafasi basi ya hiyo viti ya upinzani. Hawa na Raila na grupu yake ODM basi waendelee kuwa kwa serikali. And it will be good. We cannot say we need the opposition, we need the government. Saa hii mambo ya corona, pesa na nini inatumiwa, hakuna mtu ya kuweza kujibu. They're in one bedroom, all of them. Pesa ikiibiwa, ikifanywa nini, they are all together. So they cannot talk anything because they are chewing something. Kwa hivyo, ni nani atatetea Wanjiko? Sisi tuchukue nafasi ya opposition, basi niweza kutetea Wanjiko mpaka wakati ufike. I think that will be the point I'll say. The other one, ndio nimesema,